Nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza mtetezi, yani champion namba 1 wa hifadhi na usafi wa mazingira katika nchi yetu, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile napenda niwapongeze Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, na viongozi wenzake katika ofisi ile wakiongozwa na Mama Mary Maganga, katibu mkuu. Lakini pia watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, wizara na taasisi za serikali, washirika wa maendeleo, asasi za kiraia, sekta binafsi na wadau wengine, kwa kuibeba ajenda hii ya hifadhi ya mazingira na kuratibu vizuri ushiriki wenu ambao umewezesha kufanikisha shughuli za maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani. Hongereni sana. Ndugu wananchi na wadau wote wa mazingira, kama mnavyofahamu na waziri ameeleza hapa, tarehe 5 kila mwaka wa Tanzania tunaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha Siku ya Mazingira. Siku hii adhimu inaadhimishwa kwa lengo la kukumbushana wajibu wetu kama serikali na wadau wengine katika kuhifadhi na kuendeleza mazingira. Aidha, siku hiyo inatumika kuonesha na kutambua kazi zilizotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, lakini vile vile kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ndugu wananchi na wadau wa mazingira, kwa mwaka huu siku hii ya mazingira duniani inaadhimishwa kimataifa kule nchini Pakistan, na waziri ameeleza kauli mbiu ya mwaka huu kwa lugha ya Kiingereza ni ecosystem restoration. Sasa ngoja nijaribu kidogo walimu wangu tena tuishushe kidogo, ili na vijana wetu wa shule za msingi na hata wale ambao hawajaanza shule labda tuweze kuelewana vizuri. Kwa hiyo ecosystem restoration kwa tafsiri rahisi ya Kiswahili ni kurejesha mifumo ya uhusiano na kutegemeana kati ya viumbe hai na mazingira. Kauli mbiu hii inazitaka nchi zote duniani na jumuiya ya kimataifa kuendelea kuweka juhudi za makusudi kabisa katika kulinda na kuhifadhi viumbe hai, uoto wa asili, ardhi na sura ya nchi. Sasa kwa Kiswahili cha kisasa naambiwa hii inaitwa bioanuwai. Kwa hiyo pamoja na uhusiano wa viumbe hai na mazingira. Kwa mfano, sisi binadamu tunategemea kupata chakula na hewa safi, oxygen, kutoka kwenye mimea. Mimea nayo inategemea hewa ya ukaa, carbon dioxide, kutoka kwa binadamu na wanyama. Lakini pia mimea, binadamu na wanyama wote tunahitaji ardhi na maji ili tuishi. Sasa uhusiano huu wa viumbe na mazingira ndio unaleta ustawi wa maisha ya jamii na viumbe hai kwa ajili ya maendeleo endelevu na ustawi wa jamii zao.
Na kama ilivyo desturi, mbali ya kuzingatia ujumbe wa kauli mbiu ya kimataifa ya siku hii, waziri ameeleza nchi yetu iliamua kuja na kauli mbiu ya kitaifa ambayo inasema tutumie nishati mbadala ili kupunguza ukataji miti na kurejesha uendelevu wa mifumo ekolojia ili kuendana na vipaumbele vyetu muhimu vya kusimamia na kuhifadhi mazingira nchini na pia kukabiliana na changamoto zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Ndugu wananchi na wadau wa mazingira, jamii yetu ya Tanzania kama zilivyo nchi nyingine zinazoendelea na hasa katika bara letu la Afrika zinategemea kwa kiasi kikubwa nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Tathmini iliyofanyika kupitia utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi mwaka 2007, lakini pia mwaka 2011-12 na mwaka 2017-18 zinaonesha kuwa kila kaya 100 hapa nchini, katika kila kaya 100 hapa nchini, kaya 90 zinatumia kuni na mkaa kama nishati kuu ya kupikia. Lakini mahitaji ya kuni na mkaa yamekuwa yakiongezeka jinsi na sisi tunavyoongezeka kwa idadi kutokana na umuhimu wake katika shughuli mbalimbali za nyumbani, lakini za biashara. Naambiwa kwamba tunauza mkaa mpaka Komoro. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kuwa 80% ya uharibifu wa rasilimali za misitu katika maeneo mengi nchini unatokana na matumizi ya nishati ya kuni na mkaa. Na matumizi ya kuni na mkaa yameendelea kuongezeka hata mijini ambapo kuna vyanzo vingine vya nishati kama gesi na umeme. Wacha nitoe mfano wa mkoa wa Dar es Salaam ambao peke yake unatumia zaidi ya magunia 500,000 ya mkaa kwa mwaka mmoja. Hizo ni sawa na tani 45,000 ambazo ni mita za ujazo 75,000 za miti, au kwa lugha nyepesi ni sawa na kukata eka 188 kila mwaka. Hali hii kwa kweli inatia wasiwasi, maana tayari imeanza kusababisha kupotea kwa misitu yetu kwa haraka na kuvurugika kwa mifumo ekolojia, na hivyo kuongeza kasi ya kuenea hali ya jangwa na ukame katika nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hali ya ukame inaendelea kusababisha madhara makubwa, ikiwemo kukauka kwa vyanzo vya maji, kutokuwepo kwa mvua za kutosha kwa ajili ya ustawi wa mimea na wanyama na mazao yetu tunayolima, lakini pia kukosekana kwa malisho na maji kwa ajili ya mifugo. Aidha, hali ya ukame wakati mwingine imesababisha kutotabirika kwa hali ya hewa na hivyo kusababisha ukame, vimbunga na mafuriko ambavyo vinaharibu mali, makazi, miundombinu na mazao ya kilimo, na hata wakati mwingine kusababisha vifo vya binadamu, mifugo na viumbe vingine. Ndugu wananchi, nchi yetu inaweza kuondokana na uharibifu wa matumizi ya kuni na mkaa kwa kutumia nishati mbadala, ikiwemo mafuta ya taa, gesi, umeme, biogas, nishati ya jua pamoja na vitofali vya mkaa wa kupikia. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa matumizi ya nishati mbadala yanaongezeka kwa kiwango kidogo tu cha 2% kwa mwaka. Lakini kwa upande wa serikali, sisi tunaamini kuwa kasi ya matumizi ya nishati mbadala inaweza kuongezeka iwapo tutazingatia misingi mitatu.
ambayo ni uwepo, upatikanaji na unafuu wa gharama ya nishati husika. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara hasa ya gesi ya kupikia majumbani na wadau wengine waweze kubuni mbinu za kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ili waweze kumudu gharama kubwa za nishati mbadala. Tatizo kubwa hapa lililo mbele yetu ni namna gani tunapunguza bei ya nishati mbadala, lakini pia bei ya majiko. Sasa naomba niwasihi vyuo vyetu na watafiti wengine wafanye kazi ya kutafiti ni nini hasa kinasababisha bei ya nishati mbadala na vifaa husika inakuwa kubwa, na ni nini tufanyike. Kama ni kuangalia mfumo wa kodi, basi tuutazame, lakini pia kama ni kuangalia gharama za kuzalisha nishati mbadala, nazo ziweze kutazama. Aidha, serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi hatuna budi kuelekeza nguvu zaidi kutekeleza miradi ambayo inalenga kuongeza matumizi ya nishati mbadala ya kupikia, ikiwemo gesi asilia, nishati ya jua, matumizi ya majiko banifu na vifaa vinavyotumia nishati kidogo katika kupika. Ndugu wananchi na wadau wa mazingira, natambua kumekuwepo juhudi mbalimbali za serikali pamoja na wadau katika kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, bado matumizi ya kuni na mkaa yameendelea kuwa makubwa na kusababisha upotevu mkubwa wa misitu katika nchi yetu. Kwa hiyo, kwa kuzingatia kauli mbiu ya maadhimisho haya, ninapenda kusisitiza mamlaka husika ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Nishati, Wakala wa Huduma za Misitu na wadau wa maendeleo kubuni na kutekeleza mikakati bora zaidi ya kupunguza matumizi ya kuni na mkaa na kuongeza upatikanaji na utumiaji wa nishati mbadala kwa gharama nafuu. Sasa sisi sote tunafahamu serikali inaendelea kutekeleza mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere katika mto Rufiji ambao utatuzalishia megawatt 2115 utakapokamilika. Na lengo la mradi huo ni pamoja na kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa nishati ya umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo ya viwandani na majumbani. Na kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kupunguza idadi ya kaya zinazotumia kuni na mkaa. Hata hivyo, mafanikio ya mradi huu yanategemea sana uhakika wa maji ya bonde la mto Rufiji ambayo yanategemea maji ya mito mingine inayotoka mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma na Singida. Sasa nafahamu kuwa maeneo mengi katika mikoa hiyo hujishughulisha na kilimo cha mazao ya biashara na chakula ambayo yanatumia maji mengi. Hivyo naomba niwakumbushe wakuu wa mikoa na viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa katika mikoa hiyo kuzingatia kutumia rasilimali za maji kwa namna ambayo ni endelevu katika shughuli za kilimo, ufugaji na uvunaji wa mazao ya misitu. Ndugu wananchi na wadau wa mazingira, kama nilivyokwisha kusema, nchi yetu imeendelea kukumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na sisi wote tunashuhudia athari hizo ni kubwa na zimedhihirika kuenea katika maeneo mengi hapa nchini na kwingine duniani. Nimeshaeleza habari za ukame, mafuriko,
kuongezeka kwa ujazo wa bahari na maziwa, kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza na kubadilika kwa mifumo ya ekolojia. Na athari hizi zimechangia ongezeko la majanga ya asili, na hasa katika nchi zinazoendelea kama Tanzania, ambapo uwezo wetu wa kuhimili majanga haya ni mdogo. Sasa hata hivyo, nchi yetu inayo mikakati ya kukabiliana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, amekwisha kuzindua hapo jana mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii, tunapaswa kukumbushana, kuelimishana na kuhamasishana kama jamii ya Watanzania kuhusu athari hizo za mabadiliko ya tabia nchi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Natoa rai kwa wizara, taasisi za serikali na wadau mbalimbali kuelimisha wananchi nchini kote juu ya mkakati huo wa kitaifa. Aidha, tunawaomba washirika wa maendeleo kuunga mkono jitihada za serikali kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Watanzania wenzangu, uhifadhi na usimamizi thabiti wa mazingira pamoja na mambo mengine unategemea uendelevu na uwepo wa elimu bora ya mazingira kwa jamii yote. Sambamba na elimu ya hifadhi ya mazingira, inampasa kila mtu, kila Mtanzania akumbuke kuwa tulipozaliwa katika dunia hii tuliikuta ikiwa inapendeza, ikiwa na vijito vinavyotiririsha maji na misitu ikiwa imemea vizuri, ambavyo vyote vinaashiria kushamiri kwa uhai wa viumbe. Wengi wetu sasa tumekuwa watu wazima tukifurahia mazingira na rasilimali zake. Kwa hiyo inatupasa tukumbuke kuwa wajukuu wetu na wajukuu wao pia wanayo haki ya kuyakuta mazingira yao yakiwa bora ili nao wafurahie maisha. Hata maandiko matakatifu tumeambiwa hapa yanatuelekeza kutunza mazingira. Kwa wale wenzangu mie, katika Biblia Mwenyezi Mungu baada ya kukamilisha kazi ya kuumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo, tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo aya ya 2 mstari ule wa 5 kwamba alipanda bustani huko Eden, akamtwaa Adamu akamuweka katika ile bustani ailime na kuitunza. Kwa hiyo vitendo vya uharibifu wa mazingira ni dhulma na ukatili kwa vizazi vijavyo na kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na kwa hili serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutavumilia kuona dhuluma hiyo ikiendelea. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Ofisi ya Makamu wa Rais hivi punde tutazindua kampeni kabambe ya kitaifa ya usafi na usimamizi wa mazingira nchini, ambayo kauli mbiu yake ni mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima. Lengo la kampeni hii ni kuongeza kiwango na kasi ya ushiriki wa wananchi, wadau, makundi mbalimbali, taasisi, viwanda, migodi na kadhalika katika kuhifadhi mazingira ili tuweze kulinusuru taifa na majanga yatokanayo na uharibifu wa mazingira. Kupitia kampeni hii, wananchi na makundi mbalimbali watahamasishwa kushiriki katika shughuli za usafi na kuhifadhi mazingira katika maeneo yao kwa lengo la kuboresha hali ya mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kampeni hii
itakuwa ya kudumu na itaambatana na utoaji wa tuzo na zawadi mbalimbali kwa makundi ya washiriki watakaofanya vizuri. Tuzo na zawadi hizi zitakuwa zinatolewa kila mwaka itakapofika tarehe 5 Juni, ambayo ni kilele cha siku ya mazingira duniani. Lakini serikali itaendelea kuhakikisha kuwa wahalifu wote wa mazingira wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuwa kampeni hii kwanza itawawezesha wananchi na makundi mbalimbali kutambua umuhimu wa kutunza, kusimamia na kuhifadhi mazingira. Lakini pili, itaongeza uwajibikaji kwa watendaji na wadau mbalimbali katika swala la usimamizi wa mazingira. Jambo la tatu, kampeni hii itapanua wigo wa ushirikishwaji wa jamii na kuipatia jamii madaraka zaidi katika kusimamia hifadhi na kutunza mazingira. Lakini la nne, kampeni hii itaongeza ushiriki wa wadau mbalimbali katika kutumia fursa za kiuchumi na za kijamii zinazotokana na shughuli za hifadhi ya mazingira. Sasa katika hili, Mheshimiwa Jafo, unisikilize. Ninakutaka usimamie utekelezaji wa kampeni hii siku kwa siku. Nisingependa kuona mambo yale yale kama ilivyokuwa zamani. Sasa lazima uhakikishe hii kampeni inafanikiwa sana. Unisamehe nitasema maneno haya hapa, lakini lazima niyaseme. Kampeni umeianzisha mwenyewe na utapimwa kwa mafanikio ya hiyo kampeni. Na kwa kuanzia, tunaanza hapa, ile miti iliyopandwa siku ya matembezi uhakikishe haifi, na mimi nitakagua. Nasema hivi maana miaka michache iliyopita tulikwenda Mzakwe pale tukapanda miti. Ukipita pale siku hizi ni aibu yetu, wananchi wanatufichia tu. Kwa hiyo sitaki hili lirudie. Lakini pia napenda nirudie tena kuwaelekeza watendaji wote, wizara, wakuu wa mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na wadau wengine mambo yafuatayo. Na nirudie tena kusema tutabanana katika kuyasimamia. Hatuwezi kuacha nchi yetu ikaendelea kuharibika. Kwa hiyo kwanza ni lazima taasisi nilizozitaja na wadau wote kuhamasisha wananchi katika utunzaji wa mazingira, kukabiliana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kufuatilia utekelezaji kwa karibu na kutolea taarifa. Na juhudi hizo zinajumuisha upandaji wa miti kwa ajili ya biashara, miti ya matunda na miti ya dawa. Hata sehemu kame tunavyoijua kama hapa Dodoma, mimi naamini kama tukiamua, inawezekana kabisa kila kaya ikapanda miti hata kama ni michache katika maeneo yao. Na tunaweza tukafanya hivyo mwanzoni mwa kipindi cha mvua au wakati wa ujenzi wa nyumba. Lakini pia tunaweza tukaanza tabia hata za kunawia maji kwenye miti tuliyopanda, hasa ile miti midogo. Au mama zangu wanaposuuza vyombo, basi yale maji wamwage kwenye hiyo miti michanga. Lakini pia yako maarifa. Inawezekana kabisa kumwagilia miti michache kwa kutumia chupa.
Unachukua hizi chupa tu za maji ambazo tunatupatupa ovyo, unaijaza maji, unaifunga kinyume, yani kichwa chini miguu juu kama chupa ina miguu, alafu unatoboa tundu dogo chini kwenye kifuniko na tundu moja juu, basi tone moja moja litakuwa linadondoka kwenye ule mti na utapona. Kwa hilo ni la kwanza. Lazima tufanye jitihada za ziada kuhamasisha wananchi wetu katika kutunza mazingira. Lakini la pili ni kuelimisha umma kuachana na mila potofu zinazoharibu misitu na uoto wa asili. Mifano iko mingi, lakini naomba mniruhusu nitoe mfano katika kabila fulani ambapo inasemekana mtu akichoma pori na moto ukaenda mbali, wanaamini mtu huyo ataishi miaka mingi. Sasa halmashauri zote nchini ninazielekeza zikasimamie na kudhibiti tabia ya uharibifu wa mazingira kama kuchoma moto misitu, iwe ya kupandwa au ya asili, kwa sababu ya wivu, uonevu au imani potofu kama hiyo niliyoitolea mfano. Wafugaji baadhi yao wanachunga ndani ya mashamba ya mazao ya miti, hii waache. Lakini wengine wanakata miti kwenye misitu ya hifadhi kwa kuiba, wanafukuzana na watu wa taasisi yetu ya kulinda misitu. Kwa hiyo ninaziagiza serikali za vijiji ziwajibike kutunza misitu ya asili iliyopo katika maeneo yao na kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo zinazolinda misitu na kuhifadhi mazingira kwa ujumla. Walimu wa shule zetu nao wachukue nafasi yao kuelimisha taifa la kesho, na wafanye hivyo kwa nguvu zaidi na kwa ubunifu wa hali ya juu. Na wote tumeona hapa mfano wa wimbo mzuri ambao umeimbwa na kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Hongereni sana. Natumaini TBC wako hapa na kwamba wataurudia wimbo huo kwenye TBC1 ili Watanzania zaidi waweze kujifunza. Jambo la tatu, ninamtaka kila mkuu wa mkoa na katibu tawala wake, hawa ninawakumbusha, tulishajiwekea lengo la kupanda miti isiyopungua 1,500,000 kila mwaka kwa kila halmashauri. Kwa hiyo hili nawakumbusha tu, zamu hii tutakaguana. Kwa kila mkuu wa mkoa na rasi wake ahakikishe na kufuatilia kuona kwamba miti hiyo iliyopandwa inatunzwa na inakuwa. La nne, nawataka halmashauri zote na wakala wa huduma ya misitu nchini TFS waongeze jitihada za kusimamia misitu na mapori ya hifadhi yaliyo chini yao na rasilimali zake, ikiwa ni pamoja na kuzuia moto, kukusanya tozo ipasavyo na kupanga matumizi ya rasilimali za misitu ili iweze kuwanufaisha Watanzania wa leo na wa vizazi vijavyo kupitia matumizi endelevu. Jambo la tano, ninahimiza matumizi ya nishati mbadala hasa kwa wananchi wenye uwezo ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo kama nilivyoeleza yameendelea kuwa makubwa na kutusababishia upotevu mkubwa wa misitu nchini. Kwa hiyo nakuta hata wafanyakazi ambao wana kipato cha kutosha kabisa nao bado wanang'ang'ana na mkaa. Hawa ndio nawalenga kwamba tufanye jitihada, wale ambao walao wana kipato cha kuridhisha waende kwenye nishati mbadala.
Lakini la sita, napenda nitumie nafasi hii kuhimiza na kuwashawishi taasisi zote za umma na binafsi katika maeneo yao kama vyuo, hospitali, majeshi yetu, watumie nishati mbadala katika kupika chakula cha askari au wanafunzi au wagonjwa. Na mwisho ni kwa washirika wetu wa maendeleo. Ninawaomba watekeleze makubaliano ya kimataifa juu ya kulinda mazingira na kudhibiti kuenea kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ujumbe uliotolewa na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa, lakini pia UN Environment, Umoja wa Ulaya, kwa kweli ni faraja kwetu. Nimeufurahia sana kwamba watashirikiana nasi, lakini tunachowaomba ni kuwaomba watekeleze hiyo ahadi yao.